Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu ni Professor MK. Leo tupo maalum kwanza lile darasa letu kwa episode ya kwanza kwa wale ambao wameleta maombi mengi ya kuweza kufahamu music naweza kukifahamu kinanda kiundani na kiuzuri kwa masomo. Kitu chochote kinahitaji ilmu ili uweze kukipata na mimi leo nimejitolea kwa ajili yenu kuanzisha darasa hili kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kupata kitu kizuri zaidi. Darasa hili litapatikana wapi? Itakuwa sehemu yetu kubwa ni YouTube. Tutakuwa tunarusha awamu kwa awamu kama tunavyoanzia leo, basi na endelevu lake litakuwa pale pale na channel yetu Tam Tam Bendi. Ukiandika tu Professor MK Tam Tam Bendi, basi utaweza kupata madarasa yetu yote ya mfululizo. Kwa hiyo leo tunaanza ile lesson ya kwanza ambayo unatakiwa wewe kuweza kufahamu. Kwa mara ya kwanza unapotakiwa kusoma kinanda, sio lazima kuwa na kinanda. Lakini huwezi kuendelea kusoma kinanda kama hujaweza kuwa na kinanda. Kwa hiyo kwa somo la leo unaweza kulifuatilia bila kuwa na kinanda ambalo tutaanza nalo. Lakini jiandae kwa somo litakalokuja mbele yake baada ya hili, ni lazima uwe na kinanda ndani. Kwa hiyo japo kinanda kidogo kitoisi kitafuti ambacho kina mazingira mazuri, unaona? Ili uweze kuwa kwenye masomo katika hali ya ufahamu mzuri. Bila kinanda utajidanganya, huwezi kufahamu vizuri. Kuna alfabeti saba ambazo zinakamilisha mziki. Nazo ni C, D, E, F, G, A, B. Tayari tumepata alfabeti saba. Kwa nini tumeanza kwenye C? Kwenye mpangilio wa alfabeti inaanza A, lakini kwenye mpangilio wa kinanda, basi batani ya kwanza inayoanza ni C. Na ndio maana na sisi tumeanzia kwenye C. Kwa hiyo tumeenda C, D, E, F, G, A, B. Je, kwenye kinanda tunaona kuna batani nyingi hapa ambazo zinaonekana kama zinaweza kukuchanganya hivi. Lakini hizi ni zote ziko katika hali ya marejeo. Hizi ni zile saba ambazo tumezitaja. Alphabet saba, kwa hiyo ni batani saba. Kwa hiyo kutoka C mpaka D mpaka B kinanda kina ukamilifu. Kilichoendelea huku chote ni kitu ambacho kinakuja kinajirejea. Kwa hiyo utaweza kuijua vipi kama hii ndio C, hii ndio B, hii ndio F? Kwa hiyo leo somo letu litaanzia hapa katika batani hizi nyingi, lakini uweze kuziona kama hizi batani sio nyingi, ni batani kidogo. Kwa hiyo na kidogo kwake unajua hii ni C, hii ni D, hii ni F. Kwa hiyo kuwa makini, somo letu ndo linaanzia hapa. Sasa tunakwenda kukiandika kinanda. Kumbuka unapotaka kusoma ni lazima uwe na buku kama hivi nilivyokuwa nalo mimi, na kuandika kile ambacho mimi nakufahamisha, ukanikopi kama nilivyofanya, na we ukaweza kupata masomo mazuri. Ukikosea ukirudi kwenye buku lako, inakuwa ni buku ndo mwalimu wako vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kukiandika kinanda ili tuweze kuijua C iko wapi na batani nyingine ambazo tumezitaja kwenye maelezo yetu ziko wapi. Kiboksi cha kwanza, kiboksi cha pili. Ukishaandika viboksi viwili, unaacha space kubwa kidogo zaidi ya hii. Unaandika kiboksi tena cha kwanza, unaandika kiboksi tena cha pili, unaandika tena kiboksi cha tatu. Kwa kuna utofauti hapa, mwanzo tumeandika viboksi viwili, tumeacha space, afu tumeandika viboksi vitatu. Alafu hapa mwanzo unakuja una cut hivi. Alafu unachukua kati ya kiboksi hichi, unashusha chini hivi. Alafu unakuja kati ya kiboksi tena hichi, unashusha hivi. Pale tuliposema tumeacha nafasi, tunapiga mstari hivi. Alafu unakuja kwenye kiboksi kile tena katika mafungo ya viboksi vitatu. Unakata hivi, unakuja tena hichi cha pili unashusha hivi, na katikati cha tatu unashusha hivi, na mwisho unashusha hivi.
Kwa hiyo hapa sasa unavikamilisha tu hivi. Usiogope, mimi mchoro wangu wa kawaida kukusomesha tu wewe, sio namna hii kama labda mimi ni mchoraji mzuri, ila lengo ni wewe kuweza kufahamu lile somo letu. Haya. Sasa hapa tunavitia, tunavitikozesha rangi hivi viboksi hivi. Ili ile sura ya kinanda iweze kutokea hapa. Nakosesha vizuri. Mimi nitakosesha kiharaka haraka kwa sababu kuokoa muda. Tuweza kupata masomo kwa muda mfupi, lakini tuweza kufika mbali. Kumbuka ili buku lako ndio mwalimu wako. Kwa hiyo andika vizuri, fatishia vizuri. Kwa hiyo hapa tumeona mchoro wetu jinsi ulivyo. Kuna viwili vyeusi hivi. Kwa hapa ndo tuna rangi yetu ya peni, lakini katika bata tunasema viwili vyeusi hivi kwa sababu ndo mfumo wa kinanda. Hivi viwili vyeusi, alafu pana mstari, pana vitatu vyeusi. Kwa hiyo kuna batani ya kwanza katika viwili vyeusi. Umeona? Batani ya kwanza katika viwili vyeusi ina maana itakuwa ni hii hapa. Umeona? Je, hii inaitwa nini? Hii ni C. Kwenye buku lako unatakiwa kuandika kama ninavyoandika mie. Halafu kuna batani ya katikati katika viwili vyeusi. Tunaona hapa kuna ichi, kuna ichi cheusi. Alafu hapa pana katikati. Hii ni batani nyingine. Umeona? Undo mpango wa kinanda, mpangilio wa kinanda popote utakapokwenda kinanda basi kitakuwa kiko hivi. Hii itakuwa ni D. Umeona? Alafu kuna ya mwisho katika viwili vyeusi. Maana viwili vyeusi ni hivi, kwa kuna ya mwisho ni hii katika hivi viwili vyeusi. Hii itakuwa ni E. Halafu kuna batani ya kwanza katika vitatu vyeusi. Vitatu vyeusi ni hivi, moja, mbili, tatu. Kwa hiyo ya kwanza ni hii. Na wewe utaandika, unanifuata kama ninavyofanya mimi. Kuwa makini sana. Ukikosea ina maana utakuwa unajidanganya na unachokifanya. Hii ni F. Ya kwanza katika vitatu vyeusi ni F. Halafu kuna ya pili katika vitatu vyeusi. Kwa ya pili, ya kwanza ilikuwa ni F, hii ambayo tushaiandika. Ya pili itakuwa ni G. Ni G. Halafu ya tatu katika vitatu vyeusi. Ina maana tushapata F ya kwanza, tumepata G ya pili katika vitatu vyeusi. Halafu kuna ya tatu katika vitatu vyeusi, itakuwa ni hii. Hii itakuwa ni A. Hii itakuwa ni E. Halafu kuna ya mwisho katika vitatu vyeusi ni hii. Hii itakuwa ni B. Kwa hiyo tumeshapata kuona hapa kwamba alfabeti zetu saba tulizozizungumza ni hapa. Tumeanza C, D, E, F, G, A, B. Kwa hiyo saba tayari. Tumesha zipata katika mchoro huu. Kwa hiyo keyboard, hapa tumechora kitu kidogo, lakini keyboard iko katika mfumo wa kujirejea. Kwa hiyo viwili vyeusi, vitatu vyeusi. Ikiendelea mbele, viwili vyeusi, vitatu vyeusi. Viwili vyeusi, vitatu vyeusi. Kwa hiyo hata kama utaona imeenda mbele kiasi gani, lakini angalia viwili vyeusi viko wapi. Batani ya kwanza itakuwa ni C. Batani ya katikati katika viwili vyeusi ni hii D. Batani ya mwisho katika viwili vyeusi ni E ambayo ni hii. Batani ya kwanza katika vitatu vyeusi ni F ambayo ni hii. Batani ya pili katika vitatu vyeusi ni G ambayo ni hii. Batani ya tatu katika vitatu vyeusi ni A ambayo ni hii. Batani ya mwisho katika vitatu vyeusi ni B ambayo ni hii. Kwa hiyo unachora kama nilivyochora mimi. Kama nilivyochora mimi. Unachora kiboksi cha kwanza, unachora kiboksi cha pili, unachora kiboksi cha kwanza, cha pili, cha tatu, umeona. Alafu unakuja kupiga mstari kwanza hapa pap, alafu kati kati ya hichi kiboksi ndio unapiga mstari mwingine. Alafu kati kati tena hichi kiboksi unapiga tena mstari mwingine. Alafu unafiga mstari kati kati hapa. Alafu unapiga tena
katikati ya hii chikiboksi, katikati tena hapa, katikati tena hapa, alafu umefunga. Kwa hiyo kwenye kinanda hakuna C moja kumbe. Tunagundua hilo kwamba kwenye kinanda hakuna C moja wala hakuna D moja. Kama ni C zitakuwa ni nyingi kwa sababu bata ni nyingi zimefanana, maona viwili vyeusi vipo vingi. Kwa hiyo hapa ndipo tunapata muono wa kinanda kuweza kukijua kila noti yake pale iko wapi. Aya, sasa tumekuja kwenye kinanda chenyewe. Tunakuja kwenye kinanda chenyewe kuweza kumuonesha mtu ule muundo ambao tumeuchora. Kwa hiyo ikiwa unajifunza inatakiwa kuwa na buku kuweza kuandika kama nilivyoandika kule nyuma ili kuweza kupata sura ya kinanda vizuri. Na kama unacho kinanda, sasa hapa tunakiona kinanda chenyewe jinsi kilivyo. Kimegawika kama tulivyochora. Kimeanza viwili vyeusi hivi. Tunaviona fungu la viwili vyeusi. Alafu kuna fungu la vitatu vyeusi ambalo fungu la vitatu vyeusi ni hili. No? Kwa hiyo tumetoka hapo tunakuta kwamba kinanda kumbe kuanzia moja, kuanzia C mpaka B. Kwa hiyo hizi zote ni zenye kujirejea. Kwa hiyo kinanda kutoka C mpaka B, kwa sababu si kuna viwili vyeusi hivi ambavyo tumevisoma. Viwili vyeusi hivi ndio hivi. Viwili vyeusi hivi ndio hivi. Viwili vyeusi hivi ndio hivi. Na hivi ndio hivi. Kwa hiyo kama tulivyosema ya kwanza katika viwili vyeusi itakuwa ni C. Basi hii ni C. Hii ni C. Hii ni C. Hii ni C. Hii ni C na hii ni C. Mwana, tukimesema ya katikati katika viwili vyeusi, ya katikati maana yake ni hii. Hivi viwili vyeusi kuna bata ni ipo katikati hii tunaiona. Hii ni E, ni D. D. Kwa hiyo kama hii ni D na hivi viwili vyeusi ya katikati ni hii na hii ni D na katikati ya viwili vyeusi na hii ni D na katikati hapa viwili vyeusi ni hii ni D na katikati huku viwili vyeusi ni D. Tumesema ya mwisho katika viwili vyeusi ni E. Kwa hiyo hivi viwili vyeusi batani ya mwisho yake ni hii. Umenifahamu? Kwa hiyo hii ni E. Kwa hiyo kama hii ni E, viwili vyeusi ya mwisho ni hii na hii ni E na hii ni hii E. Viwili vyeusi ya mwisho ni hii na hii ni E. Umeona? Tumesema vitatu vyeusi ya mwanzo katika vitatu vyeusi ni F. Vitatu vyeusi ni hivi. Kwa hiyo ya mwanzo katika vitatu vyeusi ni hii. Hii ni F. Umeona? Kwa hiyo na vitatu vyeusi ni na hii ni F. Vingine vitatu vyeusi ni hivi na hii ni F. Na vingine vitatu vyeusi ni hivi, hii ni F. Na vitatu vyeusi vingine ni hivi na hii ni F. Kwa hiyo tumesema ya pili katika vitatu vyeusi, ya pili ni hii. Vitatu vyeusi hiyo. Kwa hiyo ya kwanza ni hii, ya pili ni hii. Kwa hiyo hii tumesema itakuwa ni G. Ya pili katika vitatu vyeusi ni hii, itakuwa ni G. Kwa hiyo na katika vitatu vyeusi hivi, ya pili ni hii na hiyo G. Na vitatu vyeusi hii nayo G. Na vitatu vyeusi ya pili ni hii G. Na vitatu vyeusi hii nayo ni G. Tumesema ya tatu katika vitatu vyeusi. Vitatu vyeusi ni hii ya tatu. Moja, mbili, tatu. Umeona? Kwa hiyo hii ni E. Kwa hiyo kama hii ni E, vitatu vyeusi ni hivi. Ya tatu, moja, mbili, tatu. Na hii ni E. Na hii, moja, ya tatu, moja, mbili, tatu. Na hii ni E. Na hii, E. Na hii ni E. Tumesema ya mwisho katika vitatu vyeusi ni B. Kwa hiyo vitatu vyeusi ni hivi. Ya mwisho ni hii, kwa hiyo hii ni B. Na vitatu vyeusi vingine ni hivi. Ya mwisho ni hii na hii B. Na vitatu vyeusi ni hii na hii ni B. Na katika vitatu vyeusi ya mwisho ni hii na ya mwisho kabisa ni hii. Kwa hiyo kuwa makini kwenye somo letu la kwanza ili kuweza kupata ile nadharia ambayo tunaihitaji. Jitihada ni muhimu kwenye masomo. Umeona? Zingatia vizuri ambacho tunakufundisha, alafu usijirizishe tu kwa sababu ndio ushasoma ukaona umesoma. Huenda ukawa umekosea, kwa hiyo unaweza ukatafuta uendelevu. Kama kuna mtu ambaye ana hiyo elimu katika karibu yako ambaye uko nao, unaweza ukamfuata baada ya kusoma hapa, ukaenda ukamueleza na ukamfahamisha kama ulichokipata, basi anaweza kukwambia hapo umekosea. Kwa hili somo la leo, inawezekana ukaanza kusoma bila ya kuwa na kinanda. Ukachukua buku lako, ukaandika kama nilivyoandika, ukaweza kujenga umakini. Ukija ukikipata kinanda tu, basi kama ulivyoona hapa nilivyokuonesha mimi na ulivyoandika, basi itakuwa ni rahisi kwako kuweza kujua alfabeti saba ambazo zinatumika kwenye mziki. Kwa hiyo tutakapokwenda mbele, ikiwa hapa mwanzo umefahamu vizuri,
basi mbele kuna kuna urahisi. Lakini ikiwa huku mwanzo hujafahamu vizuri, mbele kutakuwa kuna ugumu zaidi. Kwa hiyo jitahidi kuifuatilia lesson ya kwanza. Lesson ya kwanza, alafu ndo ndipo ufuatilie lesson nyingine ambazo zitafuata. Na vile vile usisahau kusubscribe channel yetu Tamtam Band Professor MK, ili darasa linapotoka tu lesson nyingine, ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata. Hakuna ambaye amezaliwa na kujua, sote tunajifunza. Mimi sio kama najua sana, ila natumai kidogo ambacho ninakielewa nikikupa na wewe, sanaa yetu itaweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo chukua kidogo changu, baadaye utaenda kuchukua kikubwa cha mwingine, utaweza kupata kitu kizuri. Hakuna elimu bila kuelimishwa. Ili uwe una elimu nzuri kwenye kichwa chako, lazima upate mwalimu mzuri. Kuwa makini, tuwe pamoja, kidogo chango kitakusaidia sana. Asante sana. Professor MK, Tamtam Bende, tupo pamoja sana.